Ina maana gani? Wao ni watuifu. Wanaomba Allah kutaka ridha yake hao ni nani? Ni watuifu. Allah kwambia isubirishe, hawa ndio kaa nao, hawa ndio wafanye ni marafiki. Wala ta'du ainaka an usipinduke macho yako kwa wengine ambao sio hao. Unataka matamanio ya dunia, turidu zile tahayati dunia. Kwa sababu atakayetaka dunia, Allah mtukufu asema nini? Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq. Atakayetaka dunia tu, akhira ana chake. Ila isipokuwa adhabun alim. Akasema tena wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hawa kuna wengine wasema rabba tupe katika dunia wema, tupe wema katika dunia, tupe mema katika dunia, na vile vile tupe mema huko akhira. Hawa ndio watakaofuzu.